Internally displaced persons organization have vehemently condemned the gathering dubbed Limuru 3, held on Friday the 17th. Led by their chairperson Peter Tena, the members criticized the organizers over what they termed as an attempt to gain political relevance by sowing discord among Kenyans rather than addressing the plight of those affected by floods. The group deems the meeting as unproductive, lacking in constructive dialogue, and only serving to potentially fuel tribal tensions, labeling it as a waste of time. They emphasize the urgent need for leaders to prioritize uniting Kenyans and focusing on tangible solutions to alleviate the suffering of floods-affected communities. Wananchi wameumia. Ule mkutano wa Limuru haukuwa assembly, the right of assembly, ati vile inavyokuwa, hapana. Tena ajabu iliyoko kumtaja rais mstaafu. Ni hatari kabisa. Umemtaja na rais mstaafu na mnasema kuwa mnamchagua kama msemaji wa kuendeleza matakwa ya Central Province. Sasa mbona Martha Karua unataka kuchafua ile mbegu mzuri ambayo presidenti Uhuru alipanda? Unakuja kumtoa kule amestaafu, lakini unamuingiza hapa kumweka matope. Lakini sasa wakati huu unaanza kusema ati hutambui serikali yenye iko. Wamama wanatakaga amani, sio siasa, amani. Juu sasa kukiwa na funjo na kukiwa na furugu, wamama ndio huumia na watoto, sio hawa. Sasa jambo ambalo tunataka kuangazia ni wakati hii mvua ambayo inanyesha. Kuna watu wengi ambao hawana makao. Wengine tunaona wanakaa nje. Martha Karua, ungejitolea hata kama ni milioni yako moja, Wakenya wakuone kweli unawajali masirahi. Wale watoto wanateseka pale na njaa na baridi, uweze kuwasaidia. Okay, 16 minutes past 1 p.m.